Tuambia mauvo maitu vala mumbunge wa kibwezi cha uveloni wasua Mwengi Mutuse wedha aiweta edha mutala tala wa kovetu kivya kinando cha mwaka wangilile na miongwele na itatoka na finance bill. Edha nikikwitha kilietu mbunge ni nukwitha aivetu kivya na kukuna kula na kwetikila. Enene acha dhini cha mvungo wa ilasi kisioni cha nguo na o ni wakwe ili ndhini wacha vikiu. No, when a silicate by Bambola, fucking Jam Yakin. We were not doing it. Same Marano, see the seal of holding it, but you don't get to do it. Well, as you said, Mambo Housing Fund, Mizuru Akena, or Dua Kwamba, in the petition of Bunge, Yakumina B. Katika Serekali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Sheria ya Housing Fund, in the Kuweko. Tukifanya campaign, na nimeangalia manifesto ya Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa amesema kwamba akishinda pia yeye atakuwa na housing levy. Mheshimiwa William Ruto alikuwa amesema akishinda atakuwa na housing levy. Niwaulize ndugu zetu wa Azimio, unless you have thrown your manifesto through the window, we have read your manifesto and you said you have a housing levy. Kila mwaka tuna vijana karibu milioni 3 ambao wanaingia katika job market na wana kazi. Tumeuliza kwamba manyumba isijengwe Nairobi peke yake. Kila constituency tukua na constituency 290 manyumba ijengwe. Ndio wale ambao wanafanya plumbing, wale ambao ni mafundi wa simiti, wale ambao ni maseremala, hata wale ambao wanafanya welding. Kama manyumba zinajengwa Kibwezi, wale wana weld milango wafanyie watu wa Emali wa weld hiyo milango, ndio pesa iweze kuingia mashinani na watu wetu waweze kupata kazi. Kwa hivyo sio nyumba tu peke yake tunajenga, ni formula ambao ni ya akili ya kubwa. Tumeangalia vile Singapore walifanya, tumeangalia vile Brazil walifanya, na hata vile Amerikani walifanya. Na ndio tukasema wacha na sisi tufanye hapa. Ndio hawa vijana wetu ambao wamekuwa wakiteseka wapate pesa waweze kusaidia kina mama wetu.